wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Nikilango Malechela, pamoja na viongozi na wachungaji wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Dayosisi ya Pare, pamoja na waumini wa kanisa hilo, wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya ibada ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na taifa kwa ujumla. Ibada hiyo iliyoongozwa na msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Pare, Mchungaji Ibrahim Azayo Ndekia, ilifanyika katika kanisa la KKKT usharika wa Kihurio, mtaa wa Uzambara. Katika ibada yetu hii maalum, ibada maalum kwa sababu ibada inayotupa nafasi ya kuomba kwa ajili ya amani ya nchi yetu, inayotupa pia nafasi ya kumwombea kiongozi mkuu wa nchi yetu, rais. Na sasa niwakaribishe katika ibada hii. Tuianze kwa jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba niweke mbele yenu kwa kifupi sana neno la Mungu. Neno kutoka Zaburi ya 126. Nitasoma mstari ule wa 2 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Amen. Amen. Napenda kushukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee aliyotupa. Na mimi napenda kuwashukuru sana wote jinsi ambavyo mmekubali kutenga muda huu leo ili tupate nafasi hii fupi ya kushirikiana katika maombi haya niliyosema wakati ule tulianzisha ibada hii. Nimependa kwamba maombi yetu yatanguliwe na neno hili, neno ambalo pia linatuongoza katika mwaka huu wa jubilei ya miaka 50 ya dayosisi yetu ya Pare. Naomba niweke mbele yenu neno hili, neno ambalo linaandikwa na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa kiongozi wa taifa, ambaye alilifahamu taifa lake, lakini aliliongoza taifa lile akiwa pia ameshikamana na Mungu. Daudi anafahamu sawa sawa historia ya taifa lake. Anajua changamoto ambazo taifa lake limezipitia. Lakini baada ya changamoto nyingi, Mungu aliwavusha na akawaweka katika hali ya amani na utulivu na furaha. Sasa wakiwa kwenye hali ile ya amani na utulivu na furaha, Daudi anasema ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Lakini anazungumza habari ya watu wa mataifa mengine, anasema ndipo waliposema watu wa mataifa. Yaani watu wa mataifa mengine walipotazama taifa lile analoliongoza Daudi, taifa la Mungu, walipolitazama wengine wakasema, Bwana amewatendea mambo makuu. Sasa Daudi anasema, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa watu wa Kihurio, sisi wa Tanzania, Mungu ametutendea mambo makuu. Amen. Wakati mwingine tukiwa tunaogelea huko kwenye hiki kisiwa cha amani, haturuhusu akili zetu kwenda mbali na kufikiri, lakini kwa kweli ningetamani leo tukiwa kwenye maombi haya, Mungu akusaidie kuona jinsi ambavyo katika taifa letu Mungu ametutendea mambo. Amen. Tulikuwa tuna mambo mengi ambayo yangeweza yakatuletea hatari kama yalivyoleta hatari kwenye mataifa mengine. Lakini Mungu ametuvusha kila mara. Amen. Amina. Ni kazi inayohitaji kuombewa. Ni kazi inayohitaji Mungu amshike, Mungu amuongoze, Mungu amsaidie, Mungu amwezeshe, Mungu amuinue aweze kushughulika na mambo ya taifa hili na tuendelee kubaki kwa amani na utulivu wakati wote wa maisha yetu. Kwa hiyo tunaposema tunamwombea rais, ni kweli tunamwombea kwa sababu kwa nafasi yake, ili aweze kusimama, aweze kutenda, aweze kuongoza, lazima sisi anaotuongoza tumweke mikononi mwa Mungu.
ili Mungu aweze kumpa hekima, Mungu aweze kumpa utulivu, Mungu aweze kumpa maarifa, Mungu aweze kumsaidia asikate tamaa, Mungu aweze kumsaidia asichoke, Mungu aweze kumsaidia asilipize risasi, Mungu aweze kumsaidia asishikwe na hasira na jazba, atulie kwenye nafasi ile, aweze kutuongoza. Akitulia kwenye nafasi na kutuongoza, tutapata amani, tutapata maendeleo, tutapata mafanikio, tutapata baraka, tutaendelea kucheka kama Daudi anavyosema, tutaendelea kuwa na kelele za furaha kwa kuwa Mungu ametujalia hivi. Msaidizi wa askofu, mimi nimemshukuru Mungu sana kwamba niko jimboni. Juzi tumefanya sala kama hii na wenzetu Waislamu. Amen. Leo hapa upo kutuongoza kwenye sala kama hii. Sala hii ambayo inaiombea amani nchi yetu. Umezungumza vizuri sana. Lakini ndugu zangu, kama mnaangalia picha za ulimwengu, kitu cha kwanza duniani ambacho lazima tukiombee ni amani. Amen. Inapotoweka hakuna maisha. Nimefurahi sana kwamba ndugu zangu saa za asubuhi ni saa za kwenda shamba. Lakini tuliokuja tunatosha sana. Amen. Kwamba tuliombee amani ya nchi yetu na jimbo letu. Tumwombee rais wetu. Mimi nilipomwambia Mheshimiwa Rais kupitia watu wake kwamba nakuja jimboni kwangu kushirikiana na wenzangu kufanya hivi, msaidizi wa askofu alinipa sadaka yake ambayo nitaitoa baada ya maombi yao. Niwaalike ndugu zangu tuweze kumwombea rais wetu ili nchi yetu endelee kuwa na amani na sisi tuendelee kuwa na utulivu wa kufanya shughuli zetu na kuweza kutenda mambo yetu kama familia, kama jamii na hata kama kanisa, kwa sababu pakiwa na utulivu hata shughuli zetu za kanisa tutazifanya kwa amani, tutazifanya kwa utulivu. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu, Mungu muumbaji, Mungu mumbaji, Mungu unayetupenda ukweli, tunahimidi na kutukuza jina lako kwa mema. Umeumba dunia na vitu vyote, lakini ukaumba nchi nzuri inayopendeza, inayovutia, nchi ya Tanzania, na ukatuumba na ukatuweka katika nchi hii kuweza kuishi maisha ya furaha na amani. Jina lako litukuzwe. Tuko mahali hapa katika madhabahu yako takatifu tukimwinua rais wetu mpendwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye Bwana katika mipango yako ya kimbingu umempa nafasi ya kuongoza taifa hili tukufu. Asante Bwana kwa ajili ya uongozi wake, mama mwenye hekima, mama jemedari, mama ambaye ana uchungu na wanawe, wananchi wake wa Tanzania. Tangu Bwana umempa nafasi hii, tumeona baraka nyingi kupitia yeye. Umefungua nchi yetu katika maendeleo mbalimbali, vitu vingi vikubwa, miradi mingi mikubwa imeonekana kwa ajili ya Watanzania. Tunakushukuru Bwana kwa ajili yake, maana umetupa kiongozi mzuri, mwema na msikivu, ambaye Bwana umempa hekima ya kuongoza taifa hili la Tanzania. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunamkabidhi mikononi mwako Bwana. Yeye ni mwanadamu tu, pasipo nguvu zako hawezi jambo lolote. Tunamkabidhi kwako Bwana. Wewe Mungu unayeweza kupitia nguvu na kufanya tuwe wajasiri. Tunaomba Bwana ukamjaze nguvu za Roho Mtakatifu. Watu kwa namna ya pekee umemwinua mama huyu, Mama Samia Suluhu Hassan, kuliongoza taifa hili Bwana. Mwanamke katikati ya taifa hili ambaye umempa hekima na nguvu za ajabu katika kuliongoza taifa. Tunamwombea Bwana, endelea kumpa afya njema Bwana. Endelea kumpa utulivu moyoni mwake. Endelea kumpa maono. Endelea kumfungulia maono ya namna Bwana ya kuendelea kuongoza katika baraka zinazotoka kwako. Asante Mungu wetu. Tunaombea afya yake Bwana. Ukaendelee kumjalia afya njema, ukaendelea kutunza afya yake Bwana. Akawe na afya iliyo njema ya kuendelea kuweza
kusimamia katika nafasi ambayo umempa Bwana. Asante Mungu wetu, sisi ni wa Tanzania, na Bwana umesema tuliitie jina lako, na tukikuita utaonekana. Ibada hii tumeiandaa ibada maalum kwa ajili ya kuombea rais wetu, na kwa ajili ya kuombea nchi yetu, kwa ajili ya kuombea amani ya nchi yetu. Bwana Yesu, tunakusihi usituache wa Tanzania. Tunakuamini wewe, Mungu wa pekee, Mungu ambaye kwa upendo wako ulitoa maisha yako pale msalabani, ili yoyote anayanyanyua macho kukutazama apate uzima, apate nguvu, apate amani. Lakini tunakushukuru kwa sababu hata neno lako linasema kwamba mamlaka yoyote inawekwa na wewe, Mungu wetu. Basi tunaamini Mama Samia Suluhu Hassan umemchagua wewe, umemweka wewe, pamoja na taratibu za kikatiba za uchaguzi, lakini wewe Bwana ulimwandaa katika majira haya na majira mengine kuendelea kutuongoza Bwana. Basi mpe afya njema, mpe amani Bwana, pamoja na serikali yake, ili Bwana amani katika nchi yetu ikaendelee kutawala. Tunaamini kwamba utakuwa pamoja naye hata katika mwaka huu ambao tunapita katika kipindi cha uchaguzi kufuatana na katiba yetu ya Tanzania. Tunaomba Bwana hekima zako zikamuongoze. Anasikia sauti nyingi, anasikia maneno mengi, lakini Bwana mpe ujasiri na kusimama katika kuongoza taifa hili. Na tunaamini kwamba katika uongozi wake mahiri tunapokea baraka nyingi wa Tanzania. Tunapokea baraka za maendeleo, maendeleo ya majimbo, maendeleo ya wilaya, maendeleo ya familia, maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja naye. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Pamoja tu ambapo tuwaache nyinyi wa Kristo muondoke na neno moja, amani. Amina. Amina. Niko mbele yenu kwa niaba ya uongozi wa dayosisi kutoa shukrani kubwa sana kwa mbunge wetu wa jimbo hili la Same Mashariki kwa jambo hili kubwa sana na la kihistoria ndani ya maeneo yetu haya. Alikuwa na uwezo, sadaka aliyopewa akaiweka mfukoni, akaweza kufanya shughuli zake zingine, lakini akaona si vyema sadaka aliyopewa lazima ifikishe madhabahuni mwa Bwana. Mungu akubariki sana kwa kile ambacho umekifanya. Mungu wa moyo wako mpishe rafiki wa karibu, mpishe Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Dayosisi ya Pare, usharika wa Kihurio, mtaa wa Uzambara. Jina langu ni Osiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.